بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كتكويك هي إن شاء الله تتشغلك هي سورة المؤمنون كتزاما مامبو يلوكويمو دانياكي إلي وانزي أساسا أمتو تبكا كسوما سورة هي تكوى vitu hivi vinakuwa kichwani mwake wakati nasoma sura hii nategemea kusoma aya zenye kusema hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo tutazama maudhui au mambo yanayotajwa katika sura hii kwa ufupi tu. Alafu baadaye tutasoma aya insha Allah. Kitu muhimu katika sura hii kwanza ukitizama toke mwanzo tu inapoanza aya a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim قد افلح المؤمنون ان ما نكون بها متاجا حقيقه ومفاولوا واؤمني نا فايو زنتاجا جنب لا منذ كبيسا ونبصوم تسري انكجيا فكره kwamba nini sifa za waumini ambao wanaofuzu wakapata pepo. Kwa hivyo aya za mwanzo zinabainisha sifa za waumini na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandalia hao wenye sifa hizi. Na hili maana yake nini? Unaposoma aya kama hizi Qur'ani unajitizama iwe ndio kama kioo, unajitizama wewe sifa zako, je, zinalingana na sifa zilizotajwa hapa? Kama hazilingani, basi hujafikia kile kiwango, hujakifikia kile kiwango unachotakiwa ufikie ili uweze kupata maksi za kupasi za kuingilia peponi. Na aya hizi za mwanzo za kutaja sifa za waumini wenye kufaulu wakapata pepo, ziko aya kama hizi tena sehemu nyinginezo kama tulivyozungumza siku za nyuma katika suratul Furqan na katika suratul Ma'arij na katika suratul Dhariyat na sura nyinginezo na nyinginezo zimetaja sifa ambazo anastahiki yule mwenye kwenda peponi awe nazo au zinampasa awe nazo. Kwa hivyo moja katika hizi sifa, moja katika mawadhi yenye kutajwa katika sura hii ni sifa za waumini. Halafu ikifuatia moja kwa moja Qur'ani inataja stages za kukua kwa mtoto anapokuwa tumboni. Sifa za أطوار خرق الإنسان أو أطوار stages of development katika tumbo la mama mtoto kabla hajazaliwa. Alafu baadaye nataja madhahir ya kudra za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Alafu nazungumza baadhi ya visa vya mitume na nini kaumu zao mawqif wamesimama msimamo gani juu yao na mwisho wao ulikuwa vipi. Alafu pia aya zinazoelekeza mitume kula halali vizuri na kuendelea kufanya mema, na pia inataja kwamba dini ya mitume wote ni dini moja tu kwa Mwenyezi Mungu. Alafu tena inakuja tena inabainisha mawqif msimamo gani wa mushrikina na hii da'wa ya dini hii ya Kiislamu, namna gani walivyosimama dhidi ya dini na kitu gani kitakachotokezea baadaye, mwisho wao utakuwa vipi. Kwa hivyo na mengi mengineyo ambayo tutayo katika sura hii tutakutana nayo katika kuelezea. Ikiwa leo ni sehemu ya mwanzo ya kuelezea hii sura ya Mu'minun, tunaanza na hizi aya ambazo zenye kutaja sifa za waumini. Tunasoma hapa qad aflaha almu'minun, hakika wamefanikiwa, wamefuzu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina hum wale ambao fi salatihim khashi'un, katika sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu sana. Unyenyekevu katika sala, yani khushu katika sala, nguzo katika nguzo za sala.
Yaani sio mtu anasali na hayupo kabisa, anashughulika na mambo mengi ya kidunia. La, lazima awe na khushu. Na hii khushu ni utulivu unaopatikana kwa kujua kwamba mimi sasa hivi nasimama mbele ya Mola wangu. Hilo moja kuhusu khushu katika sala. Halafu akasema walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Na wale wanaojiepusha na mambo ya upuzi upuzi, kwa sababu shetani anapenda kumpoteza yule muumini anayejitahidi katika ibada katika mambo ya upuzi mengi. Na mambo ya upuzi yako mengi sana duniani, atamkia kwenye michezo, mipira na nini, na matembezi kwenda huku na huku, sala inampita wakati wa sala, watu wanasali, ah, nitasali baadaye, nitasali baadaye. Huu upuzi upuzi, laghu, mambo ambayo yanaweza kuwa pengine ni halali, lakini ubaya wake ni kwamba mambo haya yanakusababisha wewe kukuharibia ibada zako, mpaka sala nyakati zake zinapita, nyakati kwanza zitaanza nyakati zilizo bora, mpaka halasi ukaona sali sala zako nyakati zishapita. Kwa hivyo inakutoa katika ibada. Watu wana kitu gani mara moja tu, kwa nini siku zote nafanya hivi? La, wallahi, kila sala, kila wakati Mwenyezi Mungu anajua, unaweza kujirakibisha. Weka mbele kwamba mimi nafanya hivi, nakwenda kutembea sehemu fulani, najua sala yangu ya al-asr nitaisali wapi, salatul maghrib nitaisali wapi. Ukishapanga katika mpango, umeweka mbele sala yangu nitaisalia vipi itapofika wakati wake. Kwa hivyo ikiwa linokushughulisha ni sala, halafu baadaye tena ndio ukafikiria uko kwenda unapotaka kwenda, basi inshallah utakuwa sio mwenye kushughulikia na upuzi. Lahu ni kila upuzi. Yaani si lazima yawe mambo ya haramu, la, haramu ndo kabisa ujiepushe nayo. Lakini hapa yale mambo hata naweza kuwa halali, kwenda sehemu za ngoma, sijui kwenda sehemu za nini, kwenda sema kwenda sinema, kwenda kutizama mpira, kwenda kucheza karata, kwenda haya mambo yote haya, taban yana maswala, hii haramu hii si halali, hii halali hii haramu, haya tuzungumzi sasa hivi. Lakini tunazungumza kwamba yale ambayo yasiokuwa na shaka kabisa kwamba haya mambo haya si haramu, lakini unaingia katika lahu, je, utashughulikia mpaka lahu hizi upuzi huu ukuharibia ibada zako? Hapo ndio inakuwa haramu. Kwa sababu ikiwa wewe mu'ridh, mwenye kupa mgongo na kupuuza lahu, upuzi huu ukaipuuza usishughulikie. Kwa nini? Kwa sababu yaliokuwa muhimu ya ibada kumwabudu Mola wako na kutekeleza maamrisho yake ni muhimu kwa kwewe kuliko haya, basi wewe umeingia katika listi ya muflihun, wale wenye kufaulu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotaja sifa fulani ambao kama hizi, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefuzu, wamefaulu waumini, basi ujue kwamba kila pointi katika hizi walladhina hum na wale ambao na wale ambao na wale ambao, lazima zitekelezwe. Na ikiwa ni amri kutoka kwa Allah, usije kuniambia kwamba Allahu kweli upuuzi, lakini tasali baadaye. Kwa hivyo hapa si kitu cha haramu. Haramu si haramu si muhimu, muhimu i'rad anil laghu, kupuuza laghu ikawa usishughulikie mpaka ikakuharibia ibada zako. Tayeb, ikiwa mwenye kuhakikisha kwamba sala zako unasali kwa wakati, saumu zako unazitekeleza kama ipasavyo, na sharti zake na adabu zake na haya yote kama unatekeleza, basi utakuwa miongoni mwa wale wenye sifa hizi. Halafu inakuja aya nne, walladhina hum lizakati fa'ilun. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanaotoa zaka. Kitendo hicho wanakitenda, utoaji wa zaka. Fa'ilun yaf'aluna, yani wanafanya. Wanafanya nini? Zaka, bila shaka wenye kutoa zaka. Kwa hivyo kwa ufupi, walladhina hum, na wale ambao lizakati, kuhusu zaka, fa'ilun, wanatekeleza, wanatenda, bimaana wenye kutoa zaka zao ili kuzihalalisha mali zao zilizobakia. Halafu inakuja jambo la tano lilotajwa hapa, aya ya tano, jambo la nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa
على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لفروجهم حافظون نوادي أنباو ونزلين تبوزاو ونزل حفاظي فروج تبوزاو إلا إسبوكوا فلبل كوا بحلال كوا على أزواجهم كوا كزاو أو ما ملكت أيمانهم ونيكوميديكي ميكونوها وكوليا هاو ni halali kwao kuingilia. Hapo wakifanya hivyo, wasipokuwa hao wanahifadhi tupu zao. Kwa aina yote nyingine ni haramu haramu kwao. Bali wengine katika kuelezea illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalik فأولئك هم العادون. أنا سمع فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. لكن يولي أمباي أنا يتاكا كنيومي شهايا وراء ذلك كنيومي شهايا يعني وكاتوكا إنجيا روسا أوروبي وكوكيزاكو نملك اليمين وكيتوكا هابا وجنبو لولوتي جنجيني إنكوا umetoka faulaika hawa na kuwa humul adun. Al aduna ni wale ambao wanaokiuka mipaka. Faulaika humul adun, wenye kukiuka mipaka, warukao mipaka. Na hapo tena ndio mshakuwa umetoka katika halali mwingi katika haram. Kwa hivyo ikiwa kumwingilia mke na milki yamin fakat, mengine yote ya kuhifadhi tupu ya kikosekana, basi yanaingia katika adun, kuvuka mipaka, kuruka mipaka. Kwa hivyo unaendelea hapa kutaja, hata unapokuwa peke yako ukajichezea mpaka ukatoa mani. Kwa hivyo hiyo wanaita al-istimna'u bil-yad, kutumia mkono wako kwa kutoa mani au kwa njia yote nyingine, basi inakuwa unavuka mipaka. Mipaka inakhtilafiana, pengine mipaka mingine midogo, mipaka mingine mikubwa ya zina, na kuingilia, kumuingilia mwanamke asiyekuwa halali kwako, bali kumuingilia mke wa watu, bali yote mingineyo, hayanaingia katika mipaka, na mipaka ina mipaka pia. Mipaka inakuwa midogo tu kukiuka, kama ndio hiyo masturbation tena, nasema, kutumia mkono, au mingine na kuwa mikubwa mipaka yake, kukiuka, kuruka, na nani kumuingilia mke, mwanamke sio halali yako. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Halafu akasema walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, aya nane, na wale ambao walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mambo mawili yametajwa hapa, amanat na ahd. Walladhina hum li amanatihim ra'un wa ahdihim ra'un. Hi ra'un kwa zote mbili, amana na ahd. Amana zao wanazopewa na ahdi zao wanazichunga, wanazitimiza. Ra'una bimaana kuchunga na kuzitimiza na kuhakikisha anatekeleza amana za watu wanarejesha. Amana si pesa tukapewa niwekea alafu karejesha. Amana mambo yote yaliyoaminika. Bali amana, amana ya kila kitu. Amana ya mkono usiibe, amana ya mdomo usiseme watu, amana ya masikio usisikilize sio kuhusu, amana ya macho usitazame, amana ya moyo. Amana nyingi sana, lazima utekelezaji wake ukamilike inshallah. Waladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Halafu kisha waladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Imekuja tena mwanzo khushu', na sasa hivi salawat kwa jamu kwa wingi, na sala zao yuhafidhun, wanazihifadhi kwa utekelezaji sunna zake na fardhi zake na
yale yanayopendekezwa adabu na utulivu na kila chenye kupamba sala ikawa sala yenye kukubalika na yote muhafadha ala sala kwa wakati wake na utekelezaji wa udhu na kila kitu. Kwa hivyo hapa muhafadha ala salawat, na wale ambao wanajitahidi katika sala zao kuzihifadhi kwa kila kilichokuwa cha lazima kuhifadhika. Hapa nasema ulaika humul warithun, hao ndio wenye kurithi, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kwa hivyo hao ndio wataurithi pepo ya Firdausi, wadumu wakae humo milele. Kwa hivyo hapa tunasimama katika aya ya 11 ni kuelezea wale mu'minun wenye kufuzu pepo kwa sifa hizi zilizotajwa. Si sifa zote, kwa sababu sifa nyingine utazikuta katika sehemu nyinginezo ukizichanganya za hapa na surati Furqan na surati Dhariyat na surati Al-Ma'arij na sura nyinginezo, zile sifa ambazo anazitakikana kuwa nazo yule anayestahili kufaulu na kuingia katika listi ya ibadur rahman. Wa bihadha naktafi inshallah katika sehemu ya mwanzo ya kuelezea katika surati Al-Mu'minun. Inshallah sehemu ya pili tutaendelea na maudhui ya pili yanayokuja katika hii sura hii. هذا والله أعلم.